nilianza kukadi mwaka jana. Sasa imekuwa 8 months. Na dream yangu kwa kukadi sasa hii ni kusave pesa. At least nijifungulie biashara because no otherwise. Mi before nilikuwa na dream kwa civil engineering ama actress na actress pia. Lakini sasa ilikuja ikafail. But at least kukadi inatuwekea chakula kwa meza. Mara mingi challenges nakuanga kwa Bakaria. Kwa Bakaria unapata msana anakuambia anakuchukua. Naweza ni Bakaria hata ukiingia kwa uwanja akikwambia msaidie hivi na hivi wewe mwenyewe uelewi. So hapo mtu atakuongelesha vibana una yani una jam na mood zako zinaisha hivyo. Actually dream yangu kubwa ni kuwa actress vile nilikuwa nimesema hapo awali na pia napenda kuwa golfer. Na kuwa caddy lazima ucheze golf. Kama sasa huwa anacheza golf mara tatu kwa wiki. That's hiyo ndio ilinisaidia nikakuwa caddy. Watu wengi hawapendi kushiki kubebewa bag kama wewe ni Bakaria, kuna wenye wapendi Bakaria. So at least hapo challenges is of even mob. Pia kenye na learn kwa hii job kukuwa mtu hardworking, mtu discipline. Kitu ya kwanza ni kujiheshimu na uheshimu wengine. Na ujue kusave pesa, at least itakusaidia kimaisha. Kama mimi sasa siwezi kata mimi usave kiasi, ndio nikisaidia brother wangu wa university na saidia madhe kidogo at least na baki na kusave. Kwa mtu mwenye anaanza golf ama anataka kuwa caddy, kwa range una concentrate at least. Yani ukiwa hapo mawazo yako ikue hapo. Kama sasa yenye unataka kutio off lazima uconcentrate, usitoe macho kwa mpira. Kitu ya pili jipe moyo cause huwezi jua golf hivyo haraka. Na kama kukuwa caddy pia challenges ni mingi wakati yenye unakuja kuwa bag carrier hadi kuwa caddy. So lazima yani ukuwe na discipline na ukuwe na mtu wa kuvumilia. Uvumilivu ulaambivu, hiyo ndio itakusaidia.